tayari wananchi kwa makofi. Kenya, Kenya, Kenya taifa letu Kenya, Kenya. Karibu. Kenya nchi yetu. Kenya. Mheshimiwa Rais, Kenya taifa letu. Utuongoze kwa sherehe ya mashujaa. Kenya nchi yetu. Eneo gatuzi la Kwale. Wapi makofi wananchi watukufu. Peperusha bendera. Karibu. Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Kenya, Kenya taifa letu Kenya. Karibu. Kenya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, Kenya, Kenya taifa letu. Sherehe ya mashujaa. Kenya, Kenya nchi yetu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Moja. Mbili. Karibu. Mheshimiwa Rais, Kenya, Kenya, utuongoze kwa sherehe ya leo. Kenya nchi yetu. Moja. Kenya, Kenya, Kenya. Karibu. Mheshimiwa Rais, wanafunzi peperusha bendera. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Karibu. Mheshimiwa Rais, utuongoze Kenya, Kenya, Kenya kwa sherehe ya leo. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Boma langu Kenya, Kenya taifa letu. Nyumba yangu Kenya, Kenya, mimi ni shujaa. Kori zetu za Kenya wanyama. Karibu. Mheshimiwa Rais, eneo gatuzi la Kwale katika sherehe ya mashujaa. Kenya, Kenya, Kenya taifa. Tuendelee kumkaribisha Mheshimiwa Rais kwa makofi, mabibi na mabwana. Kenya nchi yetu. Kenya, Kenya, anapojiunga nasi katika eneo gatuzi la Kwale. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Sherehe ya mashujaa. Wako wapi wabeberuwa wane haya. Karibu. Kulio ya kimi za kwa miaka michache. Mheshimiwa Rais, walisema hatuna akili. Utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja afadhali kupe. Kenya. Moja. Kenya, Kenya taifa letu. Karibu. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, Kenya, Kenya, Kenya taifa letu. Utuongoze kwa sherehe ya mashujaa. Kenya nchi yetu. Wapi shangwe na vigelegele, wanafunzi peperusha bendera. Hongera mashujaa wetu. Ikiwa mkono wa kulia wa jukwaa, tumsalimie Mheshimiwa Rais, mashujaa wetu kwa furaha. Mashujaa oye. Mashujaa kwa shangwe tumsalimu Mheshimiwa Rais anapojiunga nasi katika sherehe ya mashujaa, eneo gatuzi la Kwale. Kenya, Kenya, Kenya. Karibu. Kenya, Kenya, Kenya. Mheshimiwa Rais, Kenya, Kenya, utuongoze kwa sherehe ya leo. Boma yangu, Kenya, nyumba Kenya, yangu, Kenya, mimi ni shujaa. Kenya, Kenya, Kenya nchi yetu. Asante sana, asante sana Harun. Asante sana Harun Commandos. Kenya, Kenya, niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki.